Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawafundisha jinsi ya kutengeneza barfi ama kashata za maziwa ama labania za maziwa. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama ni mpya kwa channel yangu, usahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili upate recipe zangu zote. Pia like hii video na share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Kwa ajili ya recipe hii unahitaji kikombe kimoja sukari, nusu kikombe maji, maziwa ya unga vikombe viwili, samli safi kijiko kimoja na nusu kikubwa. Waweza pia kutumia siagi, na rangi ya chakula mimi ninatumia kala yellow. Waweza kutumia kala yoyote ambayo wewe mwenyewe unapenda, ama kama hauna rangi ya chakula sio lazima kuweka. Weka sukari na maji kwenye sufuria, koroga mpaka sukari yeyuke. Alafu wacha mpaka ianze kuchemka. Ikianza kuchemka iwache kwenye moto mdogo, sio mdogo sana na sio mkubwa wa katikati, dakika 5 ama mpaka ianze kunata kama unavyoona kwenye video. Alafu weka samli yako ama siagi, changanya vizuri. Ongeza rangi ya chakula, changanya vizuri, kisha ongeza maziwa yako ya unga. Mwanzo ninakoroga na whisk ama mchapo kama mnavyoona, lakini waweza pia kutumia spatula ama mwiko, sio lazima utumie mchapo. Kisha sasa ninaendelea kuchanganya na mwiko. Pika mpaka ianze kuwa nzito na moto usiwe mkubwa. Alafu iweke kwenye sahani ambayo umepaka mafuta. Mimi ninatumia hizi kata kama mnavyoona, ama waweza pia kutumia kata za biskuti za cookies kutoa shape. Kama hauna kata unaweza kutumia kusukuma mchanganyiko wako, alafu ukatekate shape za diamond ama square, vyovyote unavyopenda. Na pia hakikisha unatengeneza haraka haraka ikiwa bado moto. Iwache tu ipoe dakika 1 hivi, alafu uanze kutengeneza shape zako. Na hapa nishamaliza, kama mnavyoona iko tayari. Nakata moja nionyeshe. Ni tamu sana na inayeyuka kwenye mdomo unapokula. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama mmependa, usahau kusubscribe channel yangu na kubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video, share na wenzako, comment hapo chini, na ni follow Instagram Mapishi Rahisi. Bye.